Unajua sasa mimi ndo nilikuwa nimefungia yeye kwenda ngambo. Kwa sababu alikuwa anakaa hivi hivi na lakini sasa naona amepanga maneno yake iko amani. Nifungulie aendelee kwenda ngambo sasa. Nimfungulie. Unajua Zamindo ni kijana wetu tunampenda. Lakini tumekubaliana na sasa naona amepanga maneno yake iko amani, iko heshima. Sasa nilikuwa nimesema asiende ngambo, sasa mumepitisha tumfungulie. Unajua Zamindo ni police officer wetu. Sasa tutamfungulia aende ngambo, aibe huko, aibie wazungu, lakini asiwaambie mambo yetu hapa nyumbani vile tunakaa. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana waimbaji, tutakuja kuonana, tutaongea mambo mingi, na tumeshukuru sana. Na nikimalizia nipongeze gavana wetu wa Matangi, lakini wewe endelee, lakini mambo ya pombe utatusaidia kiasi. Watu yako wako chini kidogo, ukiweka hii sheria tunataka tuinue kidogo, sababu hapa Kiambu tumelemewa kiasi. Pia ningetaka nitoe shukurani kwa County Police Commander wa Kiambu. He is doing a good job. Bwana County Commander, please continue. Wewe ng'ang'ana na hii watu, ng'ang'ana na watu ya bangi, ng'ang'ana na watu ya pombe. You and your officers are doing a good job and we are very happy. And you should continue doing the job that you are doing. Kwa hayo mengi, normal boy inaka na natu inoke. Naruya. Mereka kau nyanyi yang asyik kan? Ya? Asyik kan? Kau sini? Ayah di mesem mau endere mbak asuh boy.